Akiwa kama mwizi mahakamani, anakutana na jaji ambaye waliwahi kusoma wote. Unajua nini kilitokea? Ilikuwa mwaka wa 2015 katika mahakama moja nchini Marekani. Jaji kwa jina la Mindy Grazer alimuuliza swali moja tu, umeshawahi kusoma Northleaf Middle School? Ndipo jamaa akacheka kwa furaha na hafra akamkumbuka yule jaji kwamba walisoma wote. Kisha jamaa akaanza kulia akiwa na tia kubwa ndani ya moyo wake, akifikiria maisha aliyotoka na alipo sasa. Jaji naye akamkumbusha kwa kusema kuwa Arthur alikuwa kijana mpole sana, mstaarabu, na walikuwa wanacheza wote wakati wanasoma shule. Lakini leo Arthur alikuwa amesimama pale mahakamani kama mtuhumiwa kwa kosa la kuvamia nyumba na kuiba mbele ya jaji ambaye ni rafiki yake utotoni, basi na shaka yule wa darasa la 7. Arthur Booth alihukumiwa kifungo cha miezi 10 jela na alikitumikia kifungo hicho kwa uaminifu mkubwa mpaka miezi hiyo ikaisha. Siku ya kutoka gerezani, Arthur alishangaa sana kwa sababu yule jaji alikuwepo akiwa na familia yake. Mindy akamkumbatia Arthur na akamwambia kwa maneno makali, usituangushe, tunakutegemea kukuona ukiwa umefanikiwa. Jaji Mindy Grazer alionyesha moyo wa upendo mkubwa, kwa sababu angekuwa mtu mwingine pengine angenyamaza tu. Lakini miaka ikapita na kilichotokea tena mwaka 2024, boom, Arthur alikamatwa tena na polisi kwa kosa lile lile la wizi na kuvamia nyumba za watu. Na siku aliyofikishwa mahakamani akakutana tena na rafiki yake wa utotoni Mindy Grazer akiwa jaji wa kesi hiyo. Arthur Booth akiwa na aibu kubwa kiasi kwamba hakuweza hata kumwangalia rafiki yake wa utotoni machoni kwa sababu ya kurudia kosa lile lile. Jaji Mindy Grazer akachoka, akaomba jaji mwingine asimamie kesi hiyo na akamtakia kila laheri Arthur Booth. Kwa stories zaidi nenda YouTube ya Kelvin Daud.